Halo, habari yako? Mzuri. Umeshinda mzuri? Yeah. Umeshinda vizuri? Mzuri. Uko na afya? Safi. Sasa mimi naomba nikutugane na usinijibu. Ni nani? Ni mimi hapa. Nani? Komba Mwigo wewe. Yeah. Wewe ni bata. Hai, kuna nini mbaya? Punda msee wewe. Hai. Umbua msee wewe. Yeah. Bakuli ya jela wewe. Ni nani? Ni mimi hapa, utanifanya nini kichwa wewe? Yeah. Mgongo juu juu kama mawe ya kujenga.